baada ya rais william samui ruto pamoja na utawala wake wa kenya kwanza kudhani kwamba sasa wameweza kumbana mtumishi wa mungu pastor ezekiel odero na kuweza kumfinyilia kwa kona mtumishi ameweza kutuma habari ambazo ni za kustukisha kwao sasa hivi jambo na karibu kwenye kituo chako nambari na moja cha Kenyan Media tafadhali na kuomba subscription tuweze kusonga mbele tuweze kujua je ni kipi ambacho past ameweza kufanya hadi kuweza kushtua utawala wake rais william jina langu nafahamika kama 8 baada ya serikali tena kuanza upya kujaribu kufunga kanisa la New Life International church hapa nchini kwa madai kwamba hawalipi ameweza kuattack rais william Ruto na utawala wake mpaka hivi sijui watakuja kusema nini kumbuka kwamba msajili wa makanisa hapa nchini aliweza kusema kwamba yupo njiani kuweza kudirjista kanisa ya New Life International Church kwa madai kwamba tangie ilipoanzishwa hapa nchini mnamo mwaka 2012 na kumi returns hata hivyo juhudi za ast kuweza ku na kuweza kufika katika afisi za kra wanafika kule wanapata kwamba ile fomu ya kulipa tax imeweza kufichwa kumbuka kwamba hapo awali kr iliweza kutoa ha, uh, cheti cha kuonyesha kwamba pasta amekuwa mlipaji ushuru ambaye hajawahi ruka hata mwaka mmoja maona lakini sasa <laughs> rais william Ruto na utawala wake wanataka kumwangaisha hivi pasta ameweza kurusha habari zingine ni za kustukisha sasa tunaweza kusema kuelekea kwa utawala wake rais william sam ruto kwa kile ambacho ameweza kusema kwamba ukuu serikali ikitaka kufunga kanisa zake hapa nchini ameweza kusema kwamba hilo halimshtui kwa gani sasa hivi ameamua sasa kurudi kwa wananchi ameweza kusema kanisa hata eh, lifungwe anataka kuhakikishia ruto kwamba wale wafuasi wake milioni kumi mm? wako kwa hivyo basi ameamua sasa kuleta seeds, eh, karibu na wananchi kipindi ambapo serikali inataka kufunga kanisa yeye amekuja kuweza kupatana na wananchi tarehe tatu nadhani kwamba ni tarehe tatu e, tarehe alhamisi tarehe moja ijumaa tarehe mbili jumamosi tarehe tatu pamoja na tarehe nne mtawalia pasta atakuwa upande wa Machakos County kwa huduma ya siku mbili Eh, ameamua kurudi ground ili kuweza kupatana na wafuasi wake kipindi ambapo wameweza kumfungia tv sasa hivi wanatak kumfungia na kanisa ameamua kurudi ground sasa aweze kupatana na wafuasi wake na na raundi hii hii peke yake ameamua kuanza huduma hii ya kuweza kupatana na wananchi ground kuweza kuwapea uponyaji wakiwa na mlezi wake kwenye hii huduma ya kuweza kuhubiri ambaye ni Pastor Pius mwiru unajua Pastor Ezekiel aliweza kusema kwamba mwiru ndiye aliweza kumvutia yani ndiye alikuwa role model wake kwenye hii tasnia ya kuweza kuhubiri yeye ndiye alikuwa anamfunza hapa unafaa kufanya hivi hivyo basi ijumamosi hii najumapili ambapo ni tarehe tat na tareh watakuwa upande wa machakos County kwa huduma ya siku mbili hilo halikuweza kuishia hapo pasta ameweza kusema kwamba ile huduma ambayo ilikuwa kasarani mwaka uliopita ambapo iliweza kuwashtua wakenya hapa nchini watu waliweza kujaa uh, pomoni zaidi ya watu sabiini sasa hii ameweza kusema kwamba ile ijumamosi ijayo kama sijakosea itakuwa tare, kama si tarehe saba kama si tarehe nane na tarehe tisa itakuwa tarehe tisa tarehe kumi pasta atakuwa upande wa kasarani stadium ameweza kusema kwamba hii wafuasi wake watajitokeza wengi zaidi hivyo basi watu waweze kujitokeza ameweza kusema kwamba waubiri mbalimbali watakuwa pale ili kuweza uh, kutoa uponyaji kuweza kutoa uokovu kuweza kutoa njili ya bwana kuelekea kwa wananchi ambao wapo tiari kuweza kumpokea mwenyezimungu kumbuka kwamba pasta atakuwa wanashirikiana naye pasta pius mwiru bila shaka ameweza kuwakaribisha watu wengi ikiwemo mke warigadhi Gachagu ambaye ni pasta Dorcas Gachagu kumbuka kwamba mwaka uliopita pasta Dorcas aliweza kufika katika uwanja wa kasarani pia pasta kuweza kumalizia eti kwamba huduma yake itaishia kasarani upande wa nairobi County. ameweza kusema kwamba ile jumamosi nyingine pia atakuwa upande wa Jacaranda Grounds. Eh, ameamua sasa kurudi ground kabisa kuweza jakarandatan na wananchi ili kuweza kuwapea uokovu habari hizi zinakuja kinyume na yale matarajio ya rais william Samoei Ruto na utawala wake kwamba sasa wakifunga kanisa eh, wakiwa tena wamefunga televishen yake ambayo inafahamika tv watakuwa wamemaliza kabisa asija kaendelea na huduma zake. Kuamba, sasaivi, baada ya kusema kuamba, ameamua kurudi ground, eh? kupatana na wananchi watu mbalimbali mbali wameweza kutoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii kama vile sara Njiru ngugi aliweza kusema kwamba nothing will stop revival more grace unasikia watu wameweza kumkaribisha kwa ground waweze kuleta uponyaji na nakambia ukiwa umependwa umependwa hmm? ukiwa watu wakiwa wameenzi injili yako wameenzi hata kama waweze kufunga kanisa kumbuka kwamba baloya wake ambaye nidanisanumari aliweza kusema kwamba kanisa haimaanishi a kwamba kanisa inabeba huduma hapana wakifunga kanisa wao wamerudi ground wameamua kurudi ground kwamba haya mambo ambayo wanafanyia mtumishi wa mungu mara wanasematukwamba mara kanisa lake alilipi ushuru mara o, e, pesa zake anapata kutoka kwa kufanya biashara gushi watu wameweza kusema kwamba hayo yatawarudia wao wenyewe na itachukua muda mrefu je maoni yako ni yepi baada ya pasta kuweza sasa kuamua kurusha habari ambazo zinashtua bwaarutonakacha kwamba sasa ameweza kuamua kurudi ground. licha ya kwamba wameweza kutishia kwamba watafunga kanisa subscription tuweze kujiandikisha tuwe familia kubwa ya eh, kituo chako nambari moja cha kenyan media kumbuka kwamba ijumamosi na ijumapili ya wiki ijayo ile wakati ambao pasta atakuwa upande wa nairobi tutakuwa mbashara kuweza kukuletea kila tukio jina langu mr 8.